Yes, hello. Yeah, mpo wapi sasa hivi? Ningeomba mwai hapa mara moja. Ndani ya robo saa mwe mshafika. Nipo na kazi hapa ya kuwapa vijana wangu. So, naambieni mwarakishi tafadhali. Haya, sawa sawa. Hamna neno. Haya. Jambo boss. Salama. Salama. Umekuwa wapi kipindi chote? Tumekuwa katika mangeko yetu. Mafanikio. Vizuri sana mmewahi kwa kazi. Hapa nipo na kibarua kidogo cha kwanza. Naam. Na kijana hapa anaitwa John. Amekuja na amenibengua, ameamua kuchukua bidhaa yangu ambayo ndio dhahabu. Na sasa hivi nashindwa kuelewa na nashindwa nitampata wapi kijana huyu. Ila ninayo picha hapa. Naweza kuitazama kwa ukaribu. Sasa tuone. Ni huyu? Ndio huyu. Huyu kijana. Kama mnaweza kwenda sehemu fulani inaitwa kijiwe cha kando, sio mbali na hapa, mita chache tu nadhani maeneo yake ndio hayo. Mkienda mnajaribu kuulizia labda kwa udadisi fulani vile, lakini mtu yote asigundue kwamba huyu mtu ninamtafuta, na hakikisha mkimpata mumlete mpaka huku kwangu mara moja. Usihofu boss, naelewana vijana, usikuwe na wasiwasi. Sasa kazi yangu nataka muitekeleze sasa hivi. Usiwe na wasiwasi. Sawa. Fanya nini hivyo? Boss. Malipo pesa ngapi? Malipo yenu nitawapatia shilingi 800. Pesa kidogo sana. Nani? Tuongeze 2. Mimi nina kima cha 800 peke yake. Nasemaje jua hilo? Milioni 1 inatosha. Sawa. Na muifanye kazi yangu kwa umakini zaidi. Na kuhakikishia boss. Tutakuletea huyo. Mumlete hapa mzima mzima. Umeelewana? Naamini vijana wangu. Siko na wasiwasi. Kazi njema nawatakia. Kazi njema kabisa. Sawa. Kwa hii ni mara moja. Sawa. Sawa boss. Sawa. Jamaa,
Safi kabisa. Labda jambo. Wewe ndio John? Ya mimi ndo John. Umejuaje jina langu? Tumetumwa. Bosi anakuhitaji, Mr. Joel. Mr. Joel? Namfahamu. Namfahamu. Sifanya kazi na yeye. Anakuhitaji huo umekufa au uko hai? Tunakuhitaji kupeleke huko sasa hivi. Hamwezi kumkanipeleka kwa vivyoote vile bana. Tunasemaje? Huyu jamaa ni pala man. Bosi Joel man. Hao jamaa mzuri, mbona venye amenifanyia bwana? Nafahamu kweli. Ni jamaa kama tufahamu. Acha kuonyesha. Poa. Hebu beba mzoga tuende zetu. Poa. Atakam. Wanadani hatutakupata.